Kwa upande wa uchezaji, mimi ni mchezaji wa Nairobi City Stars na bado mimi ndio captain wa City Stars. Mimi apart from kucheza mpira, mimi huwa pia ninasaidia coach moja wapo ya teams ambazo naweza sema like feeder teams za Nairobi City Stars. Hapa Vepa tuko na teams ambazo zinaanza kwa umri wa miaka 8 kurudi chini, kuna zingine za miaka 10, between miaka 10 na miaka 8, zingine miaka 12 na miaka 10, zingine miaka 14 na miaka 12, na zingine ziko chini ya miaka 16, ambazo naweza sema sasa hizo ndio maybe zina to feed team yetu ambao sasa hapa unaona kitrain hapa hivi. Team yenyewe inaitwa Vepa FC. So mimi sasa nilianza kucoach mwaka wa naweza sema last year, that was way back in 2011. Naweza sema mimi sasa napenda kucoach mpira. Hii ni kitu ambayo imekuwa iko ndani yangu na pia ningependa kuona vijana wengine wakifika penye maybe pia mimi nimefika na wengine hata waende zaidi hapo. Uzuri program yetu hapa hivi hapa Hop Center naweza sema kwa upande wa kucheza huwa tuna train asubuhi na wakati wa ku train mimi huwa napata nafasi ambayo ni saa 8 between saa 8 na saa 12. Okay, so sema sasa maybe nimeingia into full time coaching. Naweza sema mimi kwangu hapa ni kusaidia tu. Na maybe miaka ikizidi kuenda maybe na plan maybe siku moja niweze kuenda maybe kusomea coaching. Yeah. Ungependa kucoach nje? Yeah, pia nikipata hiyo chance lakini lazima nianze na hapa. Ndio at least nikipata hiyo challenge hapa nyumbani na maybe one day ikifika tutaona vile itakuwa. Okay, mimi kama coach hasa hapa kwa timu yangu naweza sema niko na vijana wa umri wote. Naweza sema kuna wale tumeunga tunaita ma veterans ambao maybe wamecheza mpira hapo kiasi siku za hapo nyumae, na pia kuna wale pia ambao wana graduate wakitoka kwa hizo timu zetu za huku chini. Naweza sema wote ni muhimu kwa katika timu yangu juu hao wadogo wana learn kutoka kwa hao ma veterans, na ma veterans pia wanahitaji hao wengine at least at the end of the day team iweze kuperform vyema juu vile vile hata wewe unajua mpira inahitaji hao watu wote juu mpira ina mambo na miaka, ni wewe tu ukuwe na hiyo haki ya kucheza mpira. Okay, kwa sasa hivi naweza sema bado niko into active playing. Naweza sema bado naweza chukua upande wa mpira kucheza kwanza juu coach itakuja baadaye. Ungependa kucheza kama timu gani? Mimi at the moment naweza sema pia chance nyingine ikikaa maybe mimi kwenda maybe kujoin one of these big teams nitaichukua na mikono yote miwili. Okay, nje mimi ni fan wa Barcelona na ikija kama inaweza kuja njiani nitaichukua. Na mimi ni defender, central defender number 4.